Unajua Jamhuri Julio mzee wangu huyu kama kwenye ngumi sisemi kwa nia mbaya nisinukulike vibaya kama kwenye ngumi basi Julio ni Mandonga. Umeelewa Mandonga ni bondia ambaye akwepi vyombo vya habari. Yaani nisikilize vizuri. Mandonga ukimpiga ataongea kwenye vyombo vya habari, akishinda ataongea kwenye vyombo vya habari, pambano likaribika ataongea kwenye vyombo vya habari. Yaani anatumia ule mwanya wa watu kutaka kumsikiliza yeye kupeleka ujumbe kwa jamii kupitia vyombo vya habari. Na mwisho wa siku kwa kuongezea hapo kabla hujaenda mbali. Kupitia hilo anafanya pambano lake linakuwa na mvuto kama ambavyo Julio kama zake zinakuwa na mvuto. Sasa nini msingemfananisha hata na Mwakinyo? Ila mimi nawatofautisha. Mimi ukifananisha Julio na Mandonga naona kama vile kidogo utakuwa umemshusha. Kwa sababu gani? Mimi nakwambia Julio anaongea na bado hata akiingia uwanjani anakupa test. Tofauti na Mandonga anaweza akaongea akaenda akapigwa ngumi moja tu chini. Sasa sio usifananishe bana Julio na Mandonga. Hujanielewa vizuri. Kama ulikuwa hujui Mandonga ni bingwa. Mandonga kashaye kuchukua ubingwa wa Kenya. Mandonga kashaye kumtandika mtu nje ya nchi. Hata kama usimfananishe na Julio. Wewe si unachukua mapambano tu aliyopigwa. Unajua Mandonga sio bondia kipolepole. Kama uamini si kuomba naye pambano afu uone bala lake. Taomba Azam TV si wapo? Vitasa si vipo? Ndio. Mimi nitaomba. Lakini pia kuna nifanye naye sparring kidogo tu. Miaka ya zamani, miaka ambulance zipo. Miaka ya 70 80, miaka ya 70 80 kulikuwa na bondia mmoja anaitwa Ringberry ya Kanyaboya, Mburundi huyu. Alikuwa anazungumza sana. Yaani yeye mwenyewe alikuwa ni hyper pambano lake. Yaani alikuwa anavaa mavazi yake kuelekea kwenye mechi akitokea hotelini. Kwa hiyo alikuwa akifikia Kariakoo. Akitoka Kariakoo pale kwenda mitaa gerezani. Kariakoo labda Mchikichi pale au Uhuru, anaenda gerezani kwenye pambano. Kipindi kile mapambano yalikuwa yanafanyika gerezani. Anatamba njia nzima, bwana anaenda kumtandika bondia wenu wa Mariazidu. Leo atakoma, sisi watu wa Burundi hatuna shughuli ndogo. Yaani watu walikuwa wanapenda kumuona akiingia ulingoni raundi ya kwanza chali. Sasa hii ni very serious. Kuna dakika hapo kidogo. Yes, dakika zipo, twende kazi. Nafikiri Julio ukiacha mambo ya swala ya ushereheshaji lakini ana kazi kama kocha. Mimi nikiangalia squad walokuepo nayo Mashujaa na hiki kitu ambacho Mashujaa wanakifanya uwanjani, naona wana room ya technically kuimarika zaidi ambavyo nawaona saizi. Ukiangalia lile eneo lao la mbele ambalo halichangii magoli kwa level ambayo inahitajika, lakini ukiangalia ability ya mchezaji mmoja mmoja unaona ana safu nzuri ya ushambuliaji kuzidi timu nyingi tu kwenye ligi yetu. Na uzuri kwamba hao wachezaji wanatofautiana kisifa. Kila mchezaji ana sifa yake ambayo inaweza ikadumisha pia ufanisi wa mchezaji mwingine. Mfano flanks zao zile. Yupo yule Selemani Bwenzi ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kuattack space na anaweza kufunga. Na uzuri anaweza kukupa hayo magoli kutoka engo tofauti na hata uwezo wake wa kushoot from distance ni mzuri sana. Then ana Kihimbwa pia. Kihimbwa huwa anataka zaidi mpira mguuni, technical ni mzuri, anaweza kupiga cross na vitu kama hivyo, anaweza kusaidia upatikanaji wa magoli na ni winga mzuri. Na hata kwenye baadhi ya mechi kubwa anaweza kustep up na kuwaweka walinzi wa timu pinzani matatizoni. Then angalia wachezaji wa lile eneo lake la ushambuliaji. Anaye Karihe, of course Karihe kidogo energy inaanza kushuka, lakini angalia energy alokuwepo nayo Mgunda. Physically ni mzuri, mrefu, hata ukimtumia mipira hewani anaweza kubishana na mlinzi yoyote kwenye hii ligi. Then Jafari Kibaya. Kibaya ni tofauti kabisa na alivyo Mgunda. Yeye Kibaya toka akiwa Mtibwa ni aina ya mshambuliaji ambaye ni kama second striker. Technical ni mzuri akiwa na mpira hivi mguuni. Tumeona hata dhidi ya Yanga alivyoomba mpira pembezoni mwa uwanja alivyomface Baka alienda chini, alipelekwa chini na Kibaya na technical ni mzuri kiasi hicho. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza partnership nzuri ya washambuliaji wawili, Mgunda pamoja na Kibaya. Mgunda yeye ni old version, nguvu, anaweza kuwa dominant wachezaji wa timu pinzani. Kibaya yeye ni msumbufu, anaweza kukimbia kwenye hizo channels, technical ni mzuri, na mawinga wake ana winga mmoja ambaye anataka mpira mguuni, anaweza kufanya vitu akiwa na mpira zaidi mguuni. Kihimbwa, then ana Selemani Bwenzi ambaye anaweza kuattack space, na katikati ya uwanja pia anaye yule kiungo ambaye Balama Mapinduzi ambaye anaweza kuiconnect vizuri timu. Technical ni mzuri, anaweza kupass na vitu kama hivyo. Kwa kutumia hizo nyenzo za wachezaji ambazo nimezitaja,
naona kabisa kama Mashujaa wanaweza wakatengeneza timu fulani ambayo ni very serious kwenye eneo la mbele, wakacheza kwa maelewano, nafasi zikatengenezwa na magoli yakapatikana, kitu ambacho nikiwaangalia saizi Mashujaa sioni wale wachezaji wakiwa wamepangwa kwenye system ambayo imeeleweka. Sasa matokeo yake unaona wachezaji wanapata tabu, anachokifanya Bwenzi hakiakisi ambacho anakifanya labda winga wa upande wa pili, na sometimes unaweza kumuona Mgunda uwanjani usimuone Kibaya uwanjani, lakini wote wale unaweza ukaweka uwanjani na wakatengeneza timu nzuri sana. Kwa hiyo hii inabaki kwa Julio, kwa group la wachezaji walionalo, hususan eneo la mbele. Nafikiri hawastahiki kustruggle kama wanavyostruggle hivi karibuni. Wale wachezaji unaweza ukawa set kitimu wakacheza pamoja na timu ikaflow vizuri na nafasi zikatengenezwa na magoli yakapatikana.